Na maandalizi ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Juja yamekamilika. Mwenyekiti wa IBC Wafula Chabukati amesema kuwa tume hiyo itahakikisha kuwa uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Mchakato wa kumtafutia atakayemrithi marehemu aliyekuwa mbunge wa Juja Francis Waititu utaanza mapema hapo kesho. Kwa mujibu wa tume ya IBC, maandalizi ya kusimamia uchaguzi huo yamekamilika. And I'm satisfied with the preparations which have been done. The clerks have been adequately trained, the POs and DPOs have been trained. The KIMS kits, as you can see, they are finalizing the preparations. Salama wa uchaguzi huo ukipewa kipaumbele. Pande lingine ya chini nafikiri mmeweza kuona chumba ambao tumeweza kuweka makaratasi ambayo tunaita ballot papers. Na mmeona security wameingia. Chama cha Jubilee kikimkabidhi bendera yake mjane Susan Njeri Waititu, huku bendera ya chama cha mbunge wa Gatundu Kusidi People's Empowerment Party ikipeperushwa na George Koimburi. Siku ya leo tumetembea pale Taring Center na tukapata ya kwamba mikakati yote iko tayari ya uchaguzi wa siku ya kesho. People have got reasons for being concerned about our candidates because you know every other poll out there is giving us an unassailable lead, but we leave it to the voters and to the people of Juja. Waniaji wa kiti hicho wakiitaka IEBC kuandaa uchaguzi wa huru na haki. Ningependa kuwahimiza wafuasi wangu wote siku ya kesho wajitokeze mapema, waweze kunipigia kura na waweze kuja na barakoa, kwa sababu pia kuna hili janga la corona. Siwezi taka watu wangu waumie ama wapate madhara yoyote. Huku stakabadhi zote za kupigia kura zikielekea kwenye sehemu mbalimbali za kupigia kura, IBC imeahidi wenyeji wa eneo bunge la Juja kuwa uchaguzi wa hapo kesho utakuwa wa huru na haki, huku vituo vyote vya kupigia kura vikitarajiwa kufunguliwa kuanzia saa 12 thanashara. Steven Letor, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu.